dong. Mambo. Niko poa, ile kitu niko nakwambia. Njoo ina nikula. Alafu inywele imeseka. Si ndio nilienda huko. Alafu mimi nilikuwa nasikia. Abana mimi. Abana mimi nywele imeseka, nilikuwa nataka huko 1,200. Nitengeneze nywele. Halafu kuna mtu anaitwaje? Ombrigido. Huyo mtu hakona korondo. Hakona korondo. Sawa pasi. Fanya hivi. Nipigi yako simu ifika hapo 2:30. Saa hii si 2:30. Sawa pasi. Asanti kwa heli sasa.